Rais William Ruto anapenda watu wa Isiolo, hata sisi tunapenda nyinyi. Sisi tumefika hapa kusherekea ushindi mkubwa wa huyu kijana wenu PS, kwa sababu tangu wapate hii kazi, Rais William Ruto na mimi tumetosheka kikamilifu na jihada zake za kutekeleza kazi. Na vile speaker amesema ni kweli, pale Tanzania wanasema mtu amepata kazi na kazi imepata mtu. Hii ya State Department of Petroleum, kazi imepata mtu ya kufanya. Unajua wananikachifu, wananiingilia nikiongea mambo ya shares. Ni kwa sababu ni wale hawana shares yeyote wanakasirika. Wale wenye shares kama watu ya Isiolo na Marsabit wanafurahi. Kwa sababu lazima tukubali hii uchaguzi, your vote must count for something. Watu hawezi tu kupiga kura tu hivi na kukaa. Lazima uamue vile unapiga kura. Na pia upime hewa vile naenda. Kama mko na matumaini ya kuwa ndani ya serikali, mfurute area vile Kenya inasema. Musikae tu pale kwenu mnafikiria hivyo ndivyo Kenya inasema. Kwa hivyo sisi, rais na mimi, tuko na furaha tele kwa watu wa Isiolo. Kwa sababu hata kama vile waziri wetu wa ulinzi amesema, ni kweli watu ya Northern Kenya, kwa vile waliangaishwa na mkoloni na wakati ya shifter, sana sana hupenda kufuata na kukaa na serikali. Kwa hivyo uchaguzi uliopita walishurutishwa sana na kuangaishwa na kutolewa maneno makali na macho makali ya kwamba ati serikali hawezi kushindwa. Kuna mnyama ingine walikuwa naita system, na ingine naitwa deep state, na ingine naitwa machinery. Sasa watu ya Northern Kenya wengi waliuziwa uoga. Lakini mimi niko na furaha nikisimama hapa Isiolo. Watu ya Isiolo hata wakiuziwa uoga, 67% walisimama na Rais William Ruto. Na kwa hivyo lazima mungevuna. Hakuna mtu anaweza kupanda akose kuvuna. Hiyo ndio sheria ya ukulima. Ukipanda unafanya nini? Unavuna. Kwa hivyo lazima Rais William Ruto angeangalia nyinyi vilivyo, kwa sababu mliamini yeye, mlikubaliana na yeye, mliamua ya kwamba ana uwezo, anaweza kuongoza Kenya. Sasa lazima William Ruto angetafuta wafanyikazi kutoka sehemu watu wanamuamini, watu wanamuelewa, na wale wanaweza kumsaidia bila kumuangaisha. Na ndio akasema watu ya Isiolo, na nyinyi tunaheshimu nyinyi sana kisiasa. Kama kuna kaunti imekomaa kisiasa katika Kenya hii, ni kaunti ya Isiolo. Kwa sababu mlisema huyu Abdi Guyo ako huko kwa Jubilee, lakini ni mfanyikazi, mkapatia yeye. Huyu women rep mkasema mtapatia yeye. Senator mtapatia yeye, wabunge mkapatia. Lakini mkaambia ya rais, hiyo mtu mnatuambia huyo hapana, huyo hawezi, huyo amezeeka, huyo hawezi kazi. Sasa nyinyi kwa sababu mnaweza kazi, tutapatia ya ubunge, ya governor, ya senator. Lakini ya rais tumepima, tumevuta aerial, tumeona kijana shupavu ndio anaweza kutuanga hii kazi ya Kenya, ni William Ruto. Sisi tutapatia nyinyi kwa hizo vyama, lakini ya rais muachane na sisi, tupatie yule tunapenda, yule tunaamini. Na kwa hivyo sisi tunatolea nyinyi kofia. Na baada ya rais kuamua atapeana katibu katika Isiolo kwa sababu ya shares yenu kwa serikali yake, sasa akaingia kutafuta sasa mfanyikazi. Kwa sababu hata kama mko na shares, hangechukua mtu yeyote ambaye hana uwezo. Akaweka darubini, akapima, akaona huyu PS, huyu Liban anatosha kwa hiyo kazi. Na wewe PS, nikupongeze kwa sababu hujaangusha watu ya Isiolo,
umekuja uko na bidii. Tukiitwa mkutano pale kwa rais uchelewi, wengine wanachelewa wanafukiwa nje. Huyu PS wenu alifika mabema. Ama mngetaka kuwa mtu ya kuchelewa? Sasa wewe PS usiangushe watu ya Isiolo. Ukisikia rais ameitana saa 2 unafika saa 1. Mimi nafika 12:30, unajua mimi nachuka kazi yangu. Si unajua bali mimi nilikuwa bali mbaya sana. Sasa yangu ikiharibika mimi sina bali ya kwenda. Sasa rais akisema mkutano ya saa 2 mimi nafika 12:30. Wewe PS wewe fika, wewe mambo yako si mbaya sana. Ikiharibika unaweza rudi ama uchuke gamia. Kwa hivyo niseme viti pia tumepatia nyinyi CAS ma chairman na nini, na bado share zenu bado haijafika pale unatakana. Najua mimi ndio mwenye kuweka hiyo record. Bado kuna maneno mengine tunapanga na rais. Mungojee tu, mtulie. Nyinyi ni watu wetu, mtulie. Na vile governor amesema ni kweli, hii Isiolo is cosmopolitan. Nimepofika hapa kina mama wimbo kuanzia pale Samburu,